Naam, ipo story ya mtu mmoja ambaye ni mwanamke huko nchini Marekani. Alisema kwamba nitaweza kupigana na mwanaume na nimshinde. Unaweza kuona analia saizi. Ni kilio. Sasa hii kufundisha kwamba duniani mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Wapo watu wanaosema eti we are the same but not equal. Hapana. We are not the same and we are never equal. Na huo ndo uhalisia. Kitu ambacho wanawake hawataki kukitambua, ukweli mchungu ni kwamba mwanaume aliumbwa tofauti kabisa na mwanamke. Na hii inamaanisha kwamba mwanamke asijifananishe mwanaume hata kidogo. Na sio dharau, ndo kweli.